Hapana usikuje leo mama amekatalia huko. Ambata ba huyu. Ni mundu atiki ndani na simu. Sasa mtu asiongee na simu. Unalele kwako. Wando ya miaka inuka wewe. Akaona. Bato tesa no la pono lela. Ela tuti sawa wewe miaka inuka chawe. Ene ku inuka kwa. Na ndo inuke. Utinja wewe kalite bako kwa kiinuka. Tu na kusia yeye. Tunatoa hata ba hapo kwa kutiki ndio wanata mbesa. Anya mbesa mabuti no kubua na ngakuitedia. Wewe. Nani sie nyenye? Nani sie sarakasi yako na nani sie maneno ya mako? Wewe inuke. Kinuka. Jenuka. Eh. Unasikia venye amesema sasa? Hey mom! Hizi ni nini unafanya wewe? Najua mimi mama. Eh? Kuenuka kwanza ni. Huko ni hata tutututi yangu mwema. You wake up and you. Eh, huko inuka uenuka. Tuwasa shopping yako mama inundu ni ngoti wande yake vipi? Mimi mko wewe bwana. Ende masilia mako wewe kwa maki. Ende bisa kwa ni masilia. Kile silia mama kuita yake. Come on, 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 A few minutes later. Hello, baby. Oh, mefika. Aya, panda, second floor. Mlango iko open. Oh my God. Yes, baby, come. Wow. Mom. Hmm. Hey. Kumbe sherehe nadi. Oh my God, you are. Nandiko na promachi yote kalinda. Tuwezi yao chiniende. Tuwende teba mamu mabayu isu ni nyamu ndabia nya. Auna nena tu kwa tane mwako. Tuto ungeanga imu vya nezae. Numa tumie mambu wae. Niko mia mambu juu isu ni nyamu ndabia nya. Nukandio teke nonsense kwanza nya. Numa wika stage. Haa benwa shopping. Wende teba. Wende ungi bele, bele chak. Wende ungi ye. Wajua watu sebe naku inuka na naku ya wenuke. Nuka yonja mdunye kwanza yuwa wa mamba. Munu nalunga suwa kwa ke. Mwetu wa kwa. Ikani kale nzito nene. Mwetu wa kwa. Nangu tabie. Munu nalunga suwa kwa ke. Ayu mambita unanuku wa wasi wa kwa. Mambita mangile kwa umina. Kwanza ula mutumia wete teba. Hey, wenu kale yote weta mundu wa kwa nundu nuwa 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 pita. Kintu tunge nge mbea neta ayo. Ubundi wako nabo watu mawitwa we. Otherwise nendo ka kanini. Ka kudesa koba ka usuluka we. Usura ni wako shopping yonda sununyaba.